Wacha siasa mbaya, siasa za ushoga, siasa za ulawiti. Unamlawiti mtoto wa kiume, hutaki azae. Unamfanya mtoto wa kiume ashoga. Sisi tumefika kibokoni kuliko na mashoga. Tumekwenda Lamu kuliko na mashoga. Bwana, siasa chafu baki ziondoe kwenye akili zako na miondoko yako. Hata mtu akutukane vipi, wewe ni mwanasiasa, ulikubali utukanwe. What's up guys, welcome back to my channel at Yano Show KE. Bado niko hapa na mama tatu kuweza kupiga story za hapa Mombasa County. Mama, ujambo? Si jambo baba. Tumeza kuona kitendo ambacho kimetokea hapa Mombasa County. Tumeza kuona yule kijana ambaye anaitwa Bruce, ni mwanahabari mwenzangu, ameweza kutukana Governor Absoma na kuweza kutumiwa watu vijana wakaweza kumteka nyara na kumlawiti. Je, kiwewe kile kitendo kama kile kufanyika Mombasa County? Na wewe ambao wewe umeweza kuwa na baba ya Bruce Omar Sharif Nasir kwa muda ule wote. Je, kitendo cha Abdusomar na kisio kufanya kile, unasemaje kuhusiana na hiyo kitendo? Abdusomar, nakuomba jambo la kwanza, nataka ushike uongozi wako vizuri wa ugavana. Pili, uheshimu wale watu waliofanya kazi na babako paka upate uwezo wa kuitwa Abdusomar governor. Tatu, kitendo kilichotokea juzi cha kijana ambaye alichukuliwa na wafuasi wako, wakenda wakampeleka sehemu, wakampiga na wakampanya mwanamke mtoto wa kiume. Hilo ni jambo baya sana, unatakiwa uombe na utoe sadaka. Na kukanya siasa chafu, wachana nazo. Watu wako waambie wasifanye siasa chafu. Yule mtoto ni wa Kikamba, lakini ni mwanadamu, alizaliwa na Mwenyezi Mungu. Hicho kitendo hakifurahishi watu Kenya nzima, wamekasirika. Jaribu ujirudishe nyuma, uachane na mambo ya kuambia watu kamfanyeni shoga. Mambo ushoga liisha kitambo. Mambo mwanamume kufanywa mwanamke aliisha kitambo. Kwa nini mtoto huyu wa Kikamba ambaye ni damu yetu wa Kamba aenda kafanywe shoga na watu wako? Wengine pengine ni mazunga, ni wajaluo. Kwa nini iwe hivyo? Sisi kama wanasiasa ambao tunaweza kukupitisha Abdusomar, na sisi tunaweza tukakuangusha Abdusomar. Kwa nini kumchukua mwanahabari yule aitwa Bruce, watu wako wamchukue, wamteke nyara, waende wakamfanye kitendo ambacho hakistahili, na wewe ni governor na unahitaji urudi tena ugavana? Kwa nini ulikubali kitendo kama hicho, kukaa na magaidi, watu wasio na maana? Sisi hatukufurahika. Sisi hatukufurahika kitendo hicho. Mwanahabari ndio mtu wako wa kwanza katika maisha yako ukiwa uongozini. Mwanahabari aweza kukusaidia wakati wowote unapokuwa na shida. Kwa nini unampa nafasi Chifu Kompena anafanya madhambi? Je, kesho kwa Mungu utakwenda sema nini? Hata kama alitukana, ungelimuita, ungeita watu, ungeita wanahabari wenzake, akakwambia alikutuka. Hata kama wataka kumtia ndani, umtie ndani, umfunge, lakini ukumpiga na kumfanya mwanamke, hicho ni kitendo kibaya. Hatukufurahi hata kidogo sisi wazazi. Akije, ni sawa mwanahabari kutukana mwanasiasa kwa familia yake? Kwani ni vibaya mwanahabari akitukana? Hata atukane rais mwenyewe, aliitwa Zakayo. Zakayo alichukua yule aliyemtaja akamtolea mikora kate kwa nyara. Mbona rais hajafanya hivyo? Wewe governor umefanya kitendo kibaya. Tumekushangaa na tutakushangaa. Na tunakuhitaji jirekebishe na uombe msamaha. Kimalizia labda kwa hilo swala, kiwewe kimaoni yako ya mwisho kuhusu hilo swala, ungependa kusemaje? Na pia huyo kijana kwa saizi ambayo anapata matibabu, ungesemaje swala hilo mzima ambao limefanya kaunti ya Mombasa kuwa na show mbaya kidogo? Sisi wakazi wa Mombasa, hicho kitendo kilichotendwa na wafuasi wako ni kama wewe ulikitenda.
Manake wale wafuasi wako hawana uwezo wa kutenda kitendo kama hicho. Hawana uchungu wa kukuonea paka wafikie kiwango hicho. Kwa nini walifanya kitendo hicho? Ninakuomba Abdul Somar, siasa za ushoga, siasa za ugaidi pwani hatutaki. Sisi ni wana pwani. Uwe Mkamba, uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, at least waishi pwani, wewe ni mpwani. Kwa hivyo tunakuomba Bwana Sharifu Nasiri, ukifuata siasa hizo chafu, Sharifu Nasiri, sisi kama kompenazi ambao tunakutegemea, tutakuacha. Kuna kuja wengine wakombio sana. Wakombio sana, na sisi tulikuwa tumeka mitego. Wakija mbio tuwatege wanguke upite. Lakini sasa unaonekana una siasa mbaya. Wacha siasa mbaya. Siasa za ushoga, siasa za ulawiti. Unamlawiti mtoto wa kiume, hutaki azae. Unamfanya mtoto wa kiume ashoga. Sisi tumefika kibokoni kuliko na mashoga. Tumekwenda Lamu kuliko na mashoga. Bwana, siasa chafu baki ziondoe kwenye akili zako na miondoko yako. Hata mtu akutukane vipi, wewe ni mwanasiasa, ulikubali utukanwe. Kwa nini unakasirika? Mbona sisi tunatukanwa matusi mengi sana na tunakubali? Twakuomba mheshimiwa, kwa radhi zako uache kutuma watu wako kufanya mambo machafu. Tumekasirika sisi haswa Wakamba, tumekasirika. Si wa Mombasa, paka Nairobi, paka kila mahali, Wakamba wamekasirika kumchukua mtoto wao kumnajisi wa kiume. Asante, asante guys. Kama wewe ni mgeni hapa, unafanyaje? Unaingia pale katika channel yangu ya Yano Show, ipale YouTube una subscribe, afuna like, afuna share. Guys, let us make it a rap.